Mumias Sugar. Nini? Hiyo union office ionekane pale. Ama what you think? Nachukua tu cards sababu hata mtasimama mtaikinga. Tuna viongozi wetu ambao wanatuwakilisha. Tuna branch ya Mumias, tuna Sugar Plantation General Secretary, tuna Kotu General Secretary. General Secretary alikuwa anapata 20% ya Mumias Sugar ambayo ilikuwa ni pesa mingi sana kwa wafanyikazi 6000. General Secretary wetu amenyamaza. Tuko na from Western Province, tuko na mkuu wa wafanyakazi Kenya Muzima, Honorable Atwoli Francis. Yeye kwa siasa anaingia haraka, lakini kwa wafanyakazi ambao wanamuweka kwa payroll hawezi kuja. Kwa hivyo ametuabandon. Francis Wangara anatoka hapa Mumias akakuwa kwa ofisi ambayo iko Kisumu, ambayo ukienda huko kugonga hata ni shida. Alitokea kwa hii nyumba yenye mmesimama nyuma yake hii. Yeye kutoka hapa akasahau Mumias sio kwao. Kwamba Francis Wangara is the genesis of the failure of Mumias Sugar, ndio wengine wafate. Wakati tulikuwa tunaenda training Kisumu, tulikuwa tunaambiwa usiende peke yako wakati unaenda kuwakilisha wafanyakazi. Lakini Francis Wangara alipofika hakupitia kwa hiyo ofisi, kwa sababu hiyo ofisi iko na chairman, iko na secretary na iko na sub steward. The entire union haikuwa involved. Kwa hivyo Mr. Francis Wangara ametulet down, akaenda hatujui aliongea nini. Muungano ambayo Okotu Francis Atwoli anaunganisha wanasiasa, wacha unganishe viwanda vyetu. Nimeona juzi mkutano ilikuwa Muranga. Watu waliongea juu ya machani chai, wakaongea juu ya kahawa na wakapeana memorandum Raila. Wakasema memorandum yetu ndio hii. So, sisi kama watu wa Western, memorandum yetu ambayo Oparanya anapeana, Francis Atwoli anapeana, General Secretary wetu wa Sugar Plantation anapeana, ni ipi? Honorable Wycliffe Ambetsa Oparanya, tafadhali, wewe tumekuchagua, umekuwa huko mara mbili. Nawe sasa unaenda nyumbani honorably. I'm very happy that you are going honorably because wafanyakazi walifanya kazi kwa kukuchagua. Lakini juzi ameweza kutupatia tisho, hata wafanyakazi wamesimama na mguu mmoja. Tumekaa kwa hii nyumba Mr. Oparanya kwa sababu kama tungetoka kwa hizi nyumba ingemaanisha kampuni ingelala, watu wangeingia ndani na waibe kila kitu. I'm here today because mimi bado ni employee wa Mumias Sugar Company. Nilipatiwa employment letter na nikapatiwa accommodation na sijawahi patiwa termination letter. So up to now speaking, mimi bado ni employee wa Mumias Sugar. Na hii mshahara yenye tunadai mshahara ya 2017, 2018 na 2019. And when we were working under the management of Mumias Sugar Company. No any other boot. Justice should be done for the former Mumias Sugar employees.